Barabara kabisa, tunaendelea na kuweza kusubiri kwa hamu na gamu taarifa ambayo itakuwa inatolewa leo hii katika majengo ya bunge na waziri wa fedha Andy Rotich. Taarifa ambayo bila shaka itakuwa inatoa taswira kamili ya mipango ya fedha ambayo imeweza kupangwa na serikali kuu. Nakumbuka kwamba hilo likisubiriwa kuweza kufanyika, palikuwa kuna ndugu zetu kutoka ile tume ya kutetea haki za kibinadamu walikuwa wameweza kwenda mahakamani kule Machakos wakitaka shughuli hiyo isifanyike katika siku ya leo, lakini judge Odunga ameweza kuamua kwamba ile kesi iweze kuondolewa kule Machakos iletwe hapa Nairobi ili kuweza kushughulikiwa na kesi ambayo inajishughulisha na masuala ya kikatiba na haki za kibinadamu. Na kesi hiyo itakuwa inasikilizwa makilio chao wakati inasikilizwa mwendo wa saa 5 asubuhi leo, na kiangalia katika saa yangu zimebakia takriban dakika 18 kabla iweze kusikilizwa, kumaanisha kwamba atakayojiri hapa Nairobi kwa tunakupa moja kwa moja hapa studio. Na karibu, na mimi hapa ni Mokoera Nyagaka ambaye atakuwa anatueleza mengi na uchanganuzi wa kina katika siku ya leo. Alafu Samuel Okumu pia vile atakuwa anaungana nasi kuweza kutufahamisha mengi zaidi. Lakini kumbuka, kama alivyozungumza waziri wa fedha, ni kwamba mipango ya bajeti itakuwa inaangazia masuala muhimu, lakini kwanza kabisa ni masuala ya ajenda nne kuu za serikali. Na hapo tunazungumzia swala zima lile la kwamba kutakuwa na lishe bora kwa kila mtu. Lakini kuna watu wamekuwa kulalamika, hususan wakulima wa mahindi, wakisema kwamba zao lao limekuwa linapotelea galani na wakati mwingine pia hawana mtu wa kuweza kumsaidia. Hii itakuwaje? John Nyama amefika katika maeneo ya wakulima katika maeneo yale aweze kutueleza mengi kuhusiana na hayo. Alafu Shiti Abaya atakuwa anatueleza kuhusiana na masuala ya pembejeo. Maana yake kumbuka kwamba kilimo hakiendi mahali popote bila pembejeo, atakuwa anatueleza kwa kirefu zaidi, bila kusahau alipo Mashirima Kapombe akizungumza na wananchi sokoni wakitufahamisha kuhusiana na gharama ya maisha na matarajio yao na taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa alasiri. Lakini sasa twende moja kwa moja kwa John Nyama. Naam Rashid, vile ulivyosema ni kwamba nguzo nne za Rais Uhuru Kenyatta ambazo anasema kwamba ni lazima ziweze kutekelezwa, moja wepo ni kilimo. Na hapa vile unavyoona nyuma yangu, kweli tuko katika shamba hapa katika maeneo ya Kiplombe, kaunti hii ya Uasin Gishu. Wakulima wamejizatiti na kufanya yale ambayo wanaweza kufanya, lakini bado wanalia, wanasema kwamba je, bajeti hii itawasaidia kivipi, kama itawasaidia kuona kwamba watapata mapato ya mazao yao na iwapo watapata soko la kuweza kuuza mahindi hayo. Nizungumze na mkulima hapa aweze kutueleza pengine taswira kamili. Nyinyi kama wakulima, bajeti hii, maoni yako ni yapi kuhusiana na bajeti hii, kwani leo ndio leo? Mwaka huu tulikuwa natarajia kwamba pengine serikali wataweka budget pesa kiasi fulani wa kulima. Na kulingana vile nimepitia budget hii ya mwaka huu, sioni kwamba kuna pesa ambayo serikali wametenga ya wakulima. Na unaona kwamba wakulima wakati huu ya ukulima imekuwa ngumu, kwa sababu sasa weather patterns imebadilika. Wakulima wengine wamepanda mwezi wa tatu, hakuna mvua, imebidi warudie kulima na kupanda. Na hii yote ni karama, na ni karama kubwa sana. Na tunaona kwamba pia ichapokuwa ukulima imekuwa ngumu na karama imeenda juu, mafuta imeenda juu, mbegu imeenda juu, hata dawa ya kunyunyizia hii ya kwekwe imeenda juu. Ilali kunia ya mahindi ni kama shilingi 1500. Kama hii for example hii ni 2500. Hata kunia moja wewe sinunua. So wakulima walikuwa wanatarajia kwamba serikali hii pengine wangetuwekea budget ya kusubsidize mbegu, pengine mbolea. Na kwa sababu imekuwa ngumu kwa mkulima kuendelea kufanya ukulima. Yeah. Na pengine hali ya ukulima vile unasema inazidi kuwa ngumu. Pengine katika bajeti hii Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba ukulima ndio mmoja wepo ya nguzo ambayo anaangazia zaidi. Je, unaona kwamba ana ari na moyo wa kuweza kuwasaidia nyinyi wakulima, ama ni nini anafaa afanye? Nimeona hakuna, kwa sababu kama serikali katika nguzo ile ine, the four agendas, agriculture is among them. So we expected government to put a huge budget into agriculture so that it can drive the four agendas. Lakini tunapoona sasa hakuna pesa kiasi fulani mzuri ya kuweza kusaidia katika ku drive that agenda ya agriculture. So hatuoni kama kukana kwamba serikali wako serious katika mambo ya kulima. And
Hivi majuzi tumeona kwamba wanataka kuimport 12 million bags of maize. You know? Na mwaka jana tulikuwa na mahindi katika gala setu mingi. Na tungetarajia vingine serikali, they have, government should have a strategic plan. And they should be able to now abort this maize from the farmers to feed other Kenyans. So atuendi kukana kwamba serikali iko wanafanya vizuri kwa wakulima. Sisi tuna kwamba tusaidiwe kama wakulima na serikali. Na tungeomba kwamba kama wangeka pache nzuri, sisi kama wakulima, asawa eneo hili ambayo tunalisha inji hii, wangetuwekea budget kiasi. Asante. Asante sana. Huyo ni mkulima kutoka eneo hili la Kiplombe. Na leo vile wahenga wanasema hayawi hayawi huwa, na leo lazima itakuwa iwapo bunge ama waziri wa fedha ataweza kuidhinisha kukuja kusoma bajeti hiyo hii leo katika bunge. Basi ni siku ambayo wa Kenya wanatarajia kuona ni yapi ambayo yatatokelezea hapo baadaye. Lakini kwa wao ni siku ya ndovu kumula mwanao, kwani wengi wa Kenya wanashindwa hata kutamuka ile pesa ambayo imewekwa katika bajeti. Ile pesa wao wanasema hata kuisema hawawezi. Kwa hivyo kutoka sehemu hii ya kaunti ya Uasin Gishu tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia, pale ambapo Collins Shitiabai amekaa kitete pale. Collins, pengine masaibu ya wakulima katika eneo hilo la Trans Nzoia ni yapi, na kama pembejeo kweli wanapata mbolea hukule na inauzwa kwa pesa ngapi, na iwapo pia wao wamejiweza kuchukua mkopo wa kuendeleza kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia. Kwako Shitiabai. Asante Wanyama. Yale masaibu ambayo wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wanapitia ni sawia na masaibu katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani tunapata kwamba mwaka uliopita wengi wa wakulima hawakuweza kupata mavuno ipasavyo kwa sababu ya viwavijeshi waliweza kuvamia mashamba yao. Na kulingana na takwimu kutoka katika wizara ya kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia, inaonyesha kwamba zaidi ya ekari 1015 iliweza kuharibiwa, na hivyo basi wakulima hawakupata mazao. Wale ambao walifanikiwa kupata mazao pia hawakufanikiwa kuuza mazao yao kwa halmashauri ya mazao na nafaka, kwani ile halmashauri ya mazao na nafaka ilisema kwamba inachukua mahindi chache. Itakumbuka kwamba kaunti ya Trans Nzoia zalisha kati ya magunia milioni 5.5 hadi milioni 6. Licha ya madhila haya, ukiangalia nyuma yangu, wakulima wameendeleza kilimo cha mahindi kabisa. Na niko na mmoja wa wakulima hapa, Dennis. Licha ya masaibu ambayo inawakabili nyinyi, ni kwa nini muendelee kutekeleza kilimo cha mahindi? Najua ndugu yangu Collins, sisi kama ni wakulima, mimi kama mkalenjin siwezi kula avocado na nikule na mursiki. Muluya hawezi kula avocado na kule na kuku. Mkizia hawezi kunywa uji ya avocado. Avocado ndio maisha yetu kama Trans Nzoia na wa Kenya mzima. Mahindi. Mahindi yenyewe, mahindi ni maisha yetu katika Kenya mzima. Kile kazi tunafanya, wale wa jamaa wako Nairobi wanachenga mjengo kule, wanakula ugali. So Arab Spring ilitokezea kwamba kule Uarabuni shida ilitokezea kwa sababu ya mkate peke yake. Naye inji za Kenya na Uganda ama Tanzania, ugali kikoza hata inji inasependuliwa. Sasa utuambie bei ya mbolea, je, inaendana na ile bei ya mahindi ambayo inafanya nyinyi muuze? Mbolea tuliumia sana mbolea. Sisi wenye tulipanda mahindi mara ya kwanza, tulipanda mahindi na mbolea kutoka kwa muhindi. Na hiyo muhindi alituuzia mbolea na kwa shilingi 3000. Ile ya serikali ilikuja mwisho, lakini tulikuwa tumeshapanda. Na tulikuwa tunaomba serikali kama wanataka sungine wajipange watume mbolea mapema, ili tusiende kwa muhindi kununua ya 3000. Sasa fedha zilizotengewa sekta ya kilimo wakati huu wa makadirio ya mwaka 2019 mwaka 2020, nyinyi mngependa sana ielekezwe upande gani kwa nyinyi wakulima wa mahindi? Sisi wakulima wa mahindi tunataka hiyo pesa ikitengwa iende kwa mkulima alizi, mkulima mwenye analima shamba. Serikali iko na uwezo ya kujua huyu ni mkulima na huyu ni mwanabiashara. Ile pesa ya mwaka jana, ile zingine ililipo wakulima, yani walagai wenye wachache wenye walete mahindi kutoka nje na wakalipwa, lakini mkulima mwenye analima katika Trans Nzoia hii hakupewa pesa. Paka saizi wengine patu wanaongoja pesa katika siri walipwe saizi tukiongea. Eta ya mwaka huu wachalipwa. Na walipeana mahindi mwezi wa pili mpaka saizi wachalipwa. Yes. Dawa ya viwavijeshi, swali langu la mwisho hilo, munapata kwa urahisi?
hiyo dawa zile sisi tunatumia saa hizi hakuna dawa ya jeshi hiyo nasema hiyo. Sinatumia saa hizi tumetumia homo, tunatumia hata masamadi ya ngombe. Atujui nini sisi wenyewe tumekuwa researchers, tumenua hata wale wa agriculture in extension officers hawajatuambia kitu yote. Chenye sisi tunafanya saa hizi tunafanya tu guesswork. Maybe mdudu yani akufe tu. Tunatumia omo, tunatumia hii inaitwanga nini hii? Aerial ndio tunatumia kuua hiyo mdudu, lakini mdudu hawakufi. That's why tunaomba serikali waende waandike hizi vijana wenye wamesoma, waende watufanyie research tupate wale watu wataalamu wenye wanajua kwamba hii dudu inaweza kuua na pesticide fulani. Kama ulivyosikia, hayo tu ni madhila wanayopitia wakulima mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo wanasema kwamba licha ya nyingi ya mazao yao kukabiliwa na viwavi jeshi na pia wao kujikakamua ili kuhakikisha kwamba wale ambao hawatekelezi kilimo pia wanapata chakula, bado serikali haijafanya vya kutosha ili kuhakikisha kwamba wanaondolea dhiki na wanatekeleza kilimo kwa urahisi. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi kwake Mashirima Kapombe kule katika soko la ukulima. Mashirima, kazi kwako, uweze kuongea na wafanyabiashara pale. Naam, asante sana Collins Shitiabai hapo kutoka Kitale. Sasa sisi tuko katika soko la wakulima jijini Nairobi, ambapo nimeweza tu kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa na wafanyabiashara ambao wameona yale matangazo katika magazeti mbalimbali na pia katika vyombo vya habari kuwa waziri wa fedha ana leo hii atakuwa anatoa makadirio ya bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao ya shilingi trilioni 3. Wengi wao wanahisi kuwa wana uchungu hata hawawezi kuzungumza, lakini hata hivyo hawakosi wale ambao wana ujasiri wa kueleza hisia zao kuhusiana na mipango ya serikali ambao wanahisi yanawaumiza. Acha nianze na mmoja hapa. Mami, songa kidogo hapa. Songa hapo kidogo. Anza kwa kutuambia jina lako kamili alafu tueleze unahisi vipi ukisikia kuwa waziri wa fedha anapanga bajeti ya shilingi trilioni 3. Kwa matina najulikana kama Joyce Kwamboka. Na kwa bajeti yenye inaweza kusoma kwa siku ya leo, naona kwamba hiyo bajeti iko juu sana kwa mwananchi wa kawaida. Tunaumia sana kwa sababu bei ya fidha imekuwa bei kali sana. Kama mimi mwanabiashara wa mkulima market, kwa saisi bei yenye tulikuwa tunanunulia fidha iko juu sana kulingana na hapo nyumae. Saisi kama paketi ya viazi ndo moja tulikuwa tukiuza ikiwa bei kali sana, tulikuwa tunaweza kuuza kwa shilingi 400, na saisi paketi moja inaenda mpaka shilingi 1000, ambayo mwananchi wa chini ataweza kuafford kununua paketi moja shilingi 1000. Miaka ya nyuma kulikuwa na matarajio kuwa wakati bajeti inasoma watu wanakachini wanaisikiza. Leo utakachini usikize yale mambo ambayo Rotich atakuwa anataja, jinsi ambavyo serikali inapanga kufanya maendeleo kwa hizo pesa ambazo wanataka kupata. Kwa saa hii ile bajeti yenye inasoma tunaona iko juu sana. Kwanza kitu tunaomba sana watu angalie bei ya vyakula, unga, mafuta, skali, hiyo bei, hizo vitu ndio tunaomba sana watu angalilie sana. Kwa kweli unaona kama kuna umuhimu wa kukaa na kumsikiza waziri akielezea jinsi ambavyo serikali inafanya mipango ya matumizi ya fedha. Ni vizuri kukaa kusikiza kuzu file wanasoma kuhusu fidaa bali imefika, lakini tunaona iko juu sana. Na fedha unaona watapata wapi? Ama kwa maoni yako unaona watu wapi pesa za kufadhili hii bajeti ya shilingi trilioni 3? Kwanza tunaangalia kwa kaunti, au wakubwa wako juu, misala wanapata iko juu sana, waangalie sana wananchi wa chini. Wananchi wa chini tunaumia sana. Asante sana. Acha niongee na mama mwingine hapa, amekaa anapanga viazi vyake, unajua ni biashara yake ya siku. Anza kwa kutuambia jina lako kamili alafu utueleze ukisikia kuwa serikali inapanga kutumia shilingi trilioni 3 katika mwaka huu wa fedha, unahisi vipi? Ai, hapo ni vibaya sana, sababu uchumi uko juu sana saa hii. Tunaumia, hakuna pesa, vyakula vimekuwa juu, hata unashindwa watoto utawapea nini. Saa hii vyakula zimekuwa juu sana, na pia wanaendelea kujiongezea mshahara. Kwanza hiyo kitu inatuuma sana. Ti wanataka kuongea mshahara.
hata wanafaa kukatakatwa badala kuongezea. Wajeme wamekata nusu yao ndio wanaume watu wa chini waone pesa. Eh, mara nyingi wakati ambapo serikali inajaribu kukusanya fedha na kama wako na makadirio kama haya, kuna wasiwasi kuwa huenda kuna bei za bidhaa ambazo zitapanda kutokana na kuwa ushuru utaongezwa ili serikali iweze kupata pesa zaidi. Ikifanyika hivyo, maisha yako yatabadilika kwa njia gani? Hey, maisha yangu itaharibika sana, manake chakula itakuwa juu na pesa yenyewe ile tunapata, haki mapato imekuwa chini. Hata wapo ukifanya 500, unafika kwa nyumba unashindwa kwani zimeibiwa. Manake vitu zimekuwa bei kali. Endea sukari, endea unga, ongea nini? Unapata pesa zimeisha 500 hata unashindwa imepeleka wapi. Manake vitu zimekuwa bei kali. Sana sana kwa hivyo wanafaa kupunguza. Manake vitu hatu mapato ni dogo. Mapato ile tunapata ni dogo, lakini vyakula zimekuwa juu sana. Kwa hivyo wajali mwananchi wa kawaida. Hey. Na wakati ambapo Rotich atakuwa nasoma, kuna yale mambo ambayo atasema bidhaa hizi zitaongezeka bei, bidhaa hizi zitapunguka bei. Kama ungeza kukana Rotich leo, ungemwambia aongeze nini bei ya bidhaa na bidhaa gani yapunguze? Ningemwambia aongezee sigara, pombe, wale wanakunywa pombe unajua si lazima ukule, una miraa, hizo si lazima mtoto akule. Lakini basic need kama chakula, unga, sukari, mafuta ya kukula, vitu kama hizo zinafaa kupunguzwa. Manake sasa hiyo ndio inasaidia mwananchi. Eh. Hey. Wacha niongee na kijana mmoja hapa tueleze, wewe ungekuwa na nafasi ya kukaa na waziri wa fedha, ungemwambia apunguze nini bei na ongeze kitu gani bei ili mwananchi asiumie na pia serikali iweze kupata pesa? Apunguze bangi. Si ndio? Eh. Sawa. Asante sana. Naona tutakomea hapo market tukiendelea. Haya, kuna mwingine hapa nataka kuzungumza. Wewe unataka serikali itenge fedha zaidi kwa miradi ipi? Sana sana kama hapa Marikiti vijana sana wanaumia kwa ajili ya kubeba mzigo mzito. Sasa vijana wamesoma na unapata hawana pa kuenda, hawana nini, lakini sasa utapata hata wananyanyazwa. Watengewe fedha, waangaliwe majira mahali wanaweza fanya kazi. Na wewe jina lako ni nani? Naitwa John Odogo kutoka Busia County. Asante sana. Na itabidi tukome hapo kwa sasa tuweze kukurudisha studio tuweze kupata matangazo ya biashara na baadaye tutakuwa tunakueleza yale ambayo wamesikiza kutoka kwa Rotich wakati ambapo watasoma bajeti mwendo wa saa 9 na hisia zao zitakuwa zipi baada ya hapo.